Ndugu mtazamaji, tunakuomba usubscribe channel yetu ili uweze kupata taarifa mbalimbali hususan za michezo. Na kwa kipindi hichi tunatazama Simba Sport Club huko South Africa. Haya ni mazoezi ambayo anayoyafanya Simba nchini South Africa. Ni mazoezi ya kujiandaa mchezo wa Jumamosi dhidi na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tunakuomba ndugu mtazamaji uendelee kutufuatilia nasi na endelea kaa nasi kuendelea kutazama mazoezi haya anayoyafanya mnyama Simba Sport Club. Hii ni kuweka fiti mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Tunamuona hapa Joshua Onyango akipashapasha mzuri, tunamuona Shomari Kapombe naye akirukaruka kwenye uwanja, naona Jonas Kude pamoja na Kratos Chama. Kwa ndugu mtazamaji, naomba usubscribe, like na kushare channel yetu uendelee kupata taarifa mbalimbali za michezo. Mazoezi yanaendelea kufanyika siku ya Jumamosi. Simba Sport Club watakuwa ni mgeni dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa robo finali ambao marudiano yatapigwa wiki moja baadaye jijini Dar es Salaam, na Simba atakuwa mgeni. Endapo mmoja wapo atapata matokeo mazuri katika mchezo huu, atafuzu hatua inayofuata ambayo ya nusu finali, ambao draw itakayofanyika atapangwa na nani na nani na nani. Kwa hiyo Simba anahitaji matokeo chanya na pia Kaizer Chiefs anahitaji matokeo chanya.